Asante sana bado maraka mlembe. Mwekundi. Unajua mimi ni msomi. Na ukiwa msomi wanakueleza kitu kimoja. But you judge a person's character by the company he keeps. Naweja kumba njo mundu aliyariena wherever ni nani marafiki wa huyo mtu. Ndio ujue vizuri character yake. Not only team ya Raila. Walimo waline the experience ya siyasa. Walimo basoma. Walimo ba governor. Wali very credible. Wababa waziri. Wali credible. Nibo nochana buwebukeni watu wanakufraia. Lakini unajiuliza na je. Huyu Ruto ni akina nani marafiki zake. Ita. Niliuliza Samoei Ruto rafiki zake akina nani alipotaja majina yao ilikuwa aibu kubwa mbele yake rikadhika shagwa nyuma yake kijana sudi Ruto katikati wetaula upande na katiti mazika na shangilia. Ah, Mheshimiwa Governor, you can come back. Karibu, karibu.